Hey, Wandindi. Ni aje. Uko fiti. Na sasa, umesalimia watu wa West Pokot. Hujawasalimia? Hapo West Pokot, unawasalimia aje. Lonyangapwa. Ndio kweli? Tinimekudanganya. Kwani wanafaa kusalimiwa aje? Oh, kesi ya kuo? Aya, basi wasalimie. Uko poa? Na sasa Wandindi, tulikuwa tukutane na wewe saa ngapi? Tulikuwa tukutane 6. Na tulikuwa tukutane wapi? Makutano Stadium. Makutano Stadium iko wapi? Kapenguria. Na Kapenguria, unajua nani? Ati K6. Aha. Teacher Bet. Aha. Na nani wengine? Another funniest governor in Africa. Na sasa, K6. K6 ni akina nani? Oh, Kapenguria 6. Wagani yao? Ao, na Chebet. Chebet ni nani? Tini ex wako. Ai, na the funniest governor in Africa anaitwa nani? Lonyangapu. Sasa Wandindi, ebu nikuulize. Ushaikuwa suspect? Timara nyingi sana. Kumbe wewe sio mtu mzuri. Tisio hivo, ulikuwa suspect wapi? Tulikuwa napitia kwa stage. Alafu? Oh, makanga wote wana suspect unaenda. Na sasa, ni makosa gani hakuna mtu Mkenya hezi shikiwa na polisi? Tikukutana na polisi. Kukutana na polisi ni makosa? Ushaishikwa. Na sasa ulifanya aje? Tulienda driving school. Kwani ulikuwa unashikwa aje ya kukosa license? Uko kwa driving school uli learn kufanya nini? Au uli learn kukeep distance? Sasa, mtu anataka msichana wa West Pokot. Unaweza mu-advise anafaa kukuwa na nini? Tunafaa kuwa na tractor. Tractor ni ya nini? Kuhamisha vitu kutoka kwao. Na nini ingine? Tractor inafanya kazi gani ingine? Oya kwenda picnic Kamadura Forest. Alafu, tractor ni nini ingine inafanya? T-security. Yani tuseme, siyezi chokoza msichana akona jamaa wake akona tractor. Kwani itafanyika nini? Nitalimwa. Sasa, siwaambie watu wa Kapenguria wabaki salama.